wamwambie baba uinuliwe. Wapi vigelegele likoniongeza juu ya Yesu? Nimewasamehe wote. Wangavieti nanyamwambia leo nimekusamehe kwa bure tu. Mwambie najua haunipendaki. Mwambie umenisengenya sana, lakini mimi nakusamehe. Wapi vigelegele kwa wanaosamehe? Nilipokatwa mkono ulisababishwa na mama wa kambo. Alinitupia uchawi, mkono ikafura. Ikafura 12 years, mkono ikaoza. Maandiko yanasema na wala msimpe shetani nafasi. Kipindi kile tulikuwa mtu mmoja nje ya kanisa na ingine da. Mwangalie jirani yako, mwambie hiyo ndio inakuwa tabia yako. Mwambie kuna siku shetani atakuchapa hautaamini. Mwambie funge miguu mahali moja, kaa kwa Yesu. Mwangalie jirani yako, piga jirani yako bega, mwambie kaa kwa Yesu. Ukitaka mapepo ikukatae, kaa kwa Yesu. Na kama unaamini, wapi vigelegele? Mtu mmoja nje, ingine kwa Yesu. Shetani akapata mlango ya kuingia. Tuko uchawi. Waweza sifa sana. Demoni wanasema kwa sababu mwanadamu anaenda huko. Weka kule mbele mbele, nataka kuchukua video. Mganga akaambia mamangu, chukua chuki ya ukijana yako, peleka kwa bahari saa nane za usiku, uiweke chini ya jiwe. Wanaweza sivyo sana. Mwangalie jirani yako, mwambie ndio hivyo unakufanyana. Mwambie umejaa na mikataba nyingi ya shetani, na leo Yesu atazifuta hapa katika jina la Yesu. Ilipofika saa nane, mimi na mama yangu baharini tukafanya hivyo. Wakati ilifika asubuhi saa mbili, tukaenda kwa mganga. Wakanilaza juu ya meza fulani, mganga akachukua chupa ambayo walikuwa vitu za upuuzi tu. Mwangalie jirani, mwambie vitu za upuuzi tu. Akasema hiyo chupa ataiweka kwa roho yangu, mimi nipumue tu, ni relax, maanake huyo Mungu wake yuko pale, atafanya kitu. Siku hiyo niliona Afro Cinema. Mganga akitaka kushusha chupa, chupa inakataa. Akitaka kushusha chupa, chupa inakataa. Mikono yote mibaya mchana wa leo isikukuse katika jina la Yesu. Tulisikia ukuta, sauti inatoka kwa ukuta inasema, huyu umemtoa wapi? Huyu hapa sio mahala pake. Jioni ya leo nakutakia shetani akukatae Likoni katika jina la Yesu. Kama unaamini, ruka kwa miguu yako, sema haleluya. Wanasemaga kilichoenda kwa mganga kifanye nini? Siku hiyo walirudisha pesa zetu. Shetani aliyeiba pesa zako hii mwaka lazima atarudisha na faida. Wanaweza zivyo sana, lazima atarudisha na faida. Mwangalie jirani yako, mwambie utarudisha na faida kama ni wewe. Na usiporudisha na faida, itakula kwako. Zungumza naye, kwani unamwogopa? Mwambie usiporudisha na faida. Si unakumbuka kwa Biblia Zakayo alisema, yeyote niliyemuibia nitamrudishia mara ngapi? Mwangalie jirani yako, mwambie kama uliniibia ya kwangu, utarudisha na faida. Supigie Yesu makofi. Kutokwenda mbali, nikawa na hasira sana, nikasema lazima nitalipiza kisasi. Bwana akaniambia, Solomon, nataka nikufanye taifa kubwa, na ukitaka nikufanye taifa kubwa, msamehe aliyekukosea. Kusamehe sio rahisi, eh? Mwangalie ule jirani yako, mwangalie tu na kijicho, mwambie wewe bila Mungu leo. Kusamehe sio rahisi, eh? Inaweza sivyo sana. Nikangangana na Mungu, nikamsamehe.
Nilipomsamehe Bwana akaanza piga hatua na mimi. Kuna watu wako hapa umezuia muujiza wako sababu ya watu wako ndani ya moyo wako. Umesema hauwezi wasamehe. Wacha nikuambie, katika sala ya Baba yetu uliye mbinguni anasema na utusamehe makosa yetu kama. Mwangalie jina leo mwambie nimekusamehe leo bure tu. Nimekutoa kwa moyo wangu bure leo katika jina la Yesu. Weka hiyo mikono yako miwili juu kama utaamua kusamehe. Inua tu juu. Studio tupe wimbo nimewasamehe wote katika jina la Yesu. Ni historia ndefu.